Karibu tena mtazamaji na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mwanafunzi mmoja katika shule ya upili ya Machungwa, kaunti ya Trans Nzoia, amejifungua saa chache baada ya kupata maumivu ya uzazi alipokuwa kwenye chumba cha mtihani. Sycilia Wakesho anaarifu kwamba mtihani wa kitaifa KCSE umeanza rasmi nchini kote, huku hali ya juu ya usalama ikionekana kuongeza ujasiri wa watahiniwa ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Mwanafunzi huyu ambaye jina lake tutalibana sasa amelazimika kuanza mtihani wake wa kitaifa KCSE kwenye chumba cha hospitali ya Bikeke iliyoko mjini Kitale baada ya kupata maumivu ya uzazi mtihani wa kwanza ulipokuwa ukisambazwa. Na pengine furaha ya kupata kiumbe kipya ikampa ukakamavu wa kuendelea na mtihani wake unaofanywa na watahiniwa 1577. Hospitali ya Medihel, kaunti ya Nakuru, ndicho kituo cha kufanya mtihani wa kitaifa KCSE cha David Karyoki alilazwa siku ya Jumamosi kutokana na maradhi ya pneumonia. Usalama ni wa hali ya juu, lakini licha ya upweke na maumivu yanayomzingira, mwanafunzi huyu wa shule ya vulana ya Enstam mjini Nakuru yeye ameamua kujizatiti kufanya mtihani huo takriban wiki tatu. Katika gereza la Naivasha, idadi ya watahiniwa wanaofanya mtihani wa KCSE imeongezeka kutoka 27 mwaka uliopita hadi 26 mwaka huu. I sat in KCPE in 2012 here, and thereafter I proceed. So this is now that I'm clearing with my KCSE. Na kwenye kituo cha Friends kilicho kwenye ubunge la Makadara jijini Nairobi, wanafunzi 314 wa kibinafsi wanajizatiti kuhakikisha kwamba wamepata cheti cha kidato cha 4 licha ya umri wao. Ni ngumu sababu mpaka tu ni kujaribu mahali unaweza. Katika shule ya wasichana ya Buruburu, mwalimu mkuu amepongeza kuwepo kwa masharti mapya mtihani wa mwaka huu, akisisitiza kwamba umeongeza pakubwa ujasiri wa watahiniwa ambao huwa kigezo muhimu katika matokeo mema ya wanafunzi. Masharti chungu nzima yakiwa yanaandamana na mtihani huo ambao utachukua takriban majuma matatu, macho yote sasa yataelekezwa kwa shikadau husika kuona ikiwa wataweza kudhibiti visa vya udanganyifu wa mitihani ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa miaka nenda miaka rudi. Sycilia Wakesho, KTN Leo, katika shule ya Buruburu, Nairobi.